Ndugu zangu ni sio kwamba nawasema lakini ngoja niwaonyeshe kitu kimoja, tujifunze kitu kimoja. Unajua vitu vingine lazima tujifunze na tukubaliane kukosoana. Haya. Haya magari haya yote yako kwa ajili ya shipping. Yanasubiri kusafirishwa kuja East Africa, yani Tanzania na Kenya. Uganda wao siwahesabi sana. Haya. Gubenzi huko, guneta Kenya. Eh? Ni mara chache sana. Ukiona mbongo anapeleka, unajua ni mtajiri mkubwa sana. Ndio unajua anapeleka haya. Hiyo Kenya. Ina uhakika ni Tanzania hii kwa sababu ya mwaka 2012. Kenya. Eh? Ina dhani Tanzania kwa sababu mwaka 2006. Hii Tanzania ya zamani. Ya yote zamani Tanzania. Hii sijui itakuwa Uganda hii. Namba A ya Uganda hii. Eh? Haya Kenya. Unaona? Hiyo Kenya 2015, Kenya 2017. Kenya magari makali yani ya kisasa ambayo ambayo magari yanayokueleweka yani wenzetu. Eh? Unaona? Haya na kuonyesha magari yanayokwenda nyumbani. Tuangalie kwa nini wenzetu waendeshe magari mazuri sisi tuendeshe mabovu? Eh? Haya, Kenya ya Gubenzi. Eh? Hii hapa Bongo kajitahidi sana 2010. Hii Kenya. Eh? Bongo Range Rover hiyo. Hii nayo Kenya, Isuzu mpya tu. Hii nayo Kenya. Eh? Hii Kenya nakuonyesha ndio mwanga ile tofauti 2016. No, hii Tanzania 2006. 2007 Tanzania Bongo. Hii Kenya, eh? Bongo Range 2015. Hii Tanzania 2007. Eh, zamani. Kibakuli, ukiona kibakuli kama hichi, kama sio Uganda, basi kinaenda kwa Mngoni Songea. Nini Songea? Hii Songea. Ah, Gubenzi huko. Kenya 2000 na ngapi? 2017, 2018. Eh, Gubenzi huko. Kenya. Eh? Hii Kenya. Ukiangalia gari yote kama hii, unaona kama hii? Tanzania au Uganda. Eh? Afu Kenya. Magari yote haya mazuri yanaenda Kenya. Eh? Kila siku mimi nimefanya kazi ya shipping na experience zaidi ya miaka 20 sasa. Na kila siku magari nayo yana yanakuja hapa bandarini. Ya haya ndio yanapoenda Kenya, yani yanapoenda Kenya ndio style hii, design hii makali hivi. Na yanapoenda Tanzania unaona vibakuli kama hicho hapo. Eh, Tanzania ndio hivi vibakuli. Kenya madungu jeshi. Kwa nini? Hii ni wakati tuangalie na sisi kwa sababu kwa nini tunayo? Mbona uchumi wetu sasa ni mzuri?